episodi ya 12 katika picha wanaita Kiss Guness, Twende Sambamba na hii hapa hatua nyingine zaidi. Wanaita Kiss Guness. Basi mbaba kaingia ofisini. Seda anamuona. Sasa hapa ndo ofisini. Mr. Mete, ni kuletea program. Kama utapenda unaweza kucheki, kuna interview baadaye kwa ajili ya show ambayo itafanyika kesho kutwa. Interview kwa ajili ya yani uandishi wa habari, unataka kujua hii show itakuwaje. Mr. Mete, umesema? Ewe nipe tarehe ya show. Ah, ajui kitu zero. Tebe? Sede naye kaja. Mete? Nasılsınız? Vipi hali yako? Geçti geçiniz. Uko sawa na mimi ndio niko vyema. Ben dergi arayıp daha sonra. Basi nita. Bilirim. Nawapigia simu watu wa magazeti. Kwa sababu kuna show kubwa itafanyika hapo mbele ya uzinduzi. Unajua wanahusika na masuala modo. Kwa hiyo kuna show ya urembo itafanyika. Kwa hiyo wamejiandaa vizuri. Lazima watangaze sehemu mbalimbali. Ah! Aelewe kitu. Nini kimetokea? Sasa ndo anakuja kushtukia baadaye. Ne oldu? Kuhusu nini? Mete? Ah, Mete. Onunla konuştunuz mu? Ne dedi? Niliongea na Nissan jana. Nasıl? Alikuwa analalamika sana. Nikawa nataka shauku kujua imekuaje. Çulaş. Ben olduğumu Nisan'a söyledin mi? Umemwambia kwa mimi ndio secretary lover wako? Benim yerime tercih ettiğin kadın. Ndio akapata picha. Kumbe brother kurukaruka kwake kote alikuwa anaruki hapa hapa ofisini wala haruki mbali. Mete. Nisan biliyor mu? Meraktan ölmemi istemezsin değil mi sevgilim? Usiogope sana bana. Haya. Wakati Mr. Yakub naye ameingia. Geldi mi? Mete yupo anambia ndio. Mr. Yakub. Yuko ofisini kwake. Seda Hanım var yanında. Yuko na Mrs. Silik. Yakup Bey. Yakup Bey, karibu. İmzalamanız gereken evrak. Unaweza kusign this document. Hii kampuni kubwa tu. Gümrüğe. Share mbalimbali kwa watu wote wako hapa. Yakub anafanya ofisi yake kwa papa. Huku ndani bibi anang'ang'ania wewe. Jamani, vipi huyu dada? Mete? Mete? Neyin var senin? Nini shida leo? Mbona uko tofauti? Yok. Nothing. İyiyim. Niko sawa. Bana kasılmış kurt gibi görünüyorsun. Huko kama vile wolf aliyekamatwa na mtego. Anladım. Naelewa. Nisan'a üzülüyorsun sen. Unahofia sana kuhusu Nisan. Ama... Lakini... Öyleyse hepimiz için daha iyi olacak sevgilim. Artık Nisan'la konuşmak zorunda değilsin. Una sababu kuficha tena jambo ile nikulieka wazi. Ndio. Iwe hivyo. Kusa mimi nakupenda. Çok daha kolay olacak senin için. Tena ni vizuri kwa kuwa umeshaamua kuachana naye. Bora amejua kambaya hapa anasubiri kidogo. Eh! Wewe jamali shafika tu mbali ishamuidi binti atamoa ataachana na mkewe ambaye ni Nissan. Basi Mr. Yakub Bey anakuja. Huyo ndo babake na Nissan. Babake na binti Nissan. Baba mkwe. Nafikiri kumbe kuoana Nissan pamoja na jamani kwa ajili ya uhusiano kudumisha uhusiano wa kibiashara kati ya wazazi wawili. Ehe. Sonra. Geuka. Neyi sonra konuşacaksın? Nisan anafanya nini hapa? Mnaongelea kuhusu nini? Sezonun kriyasyonu. Alikuwa anajaribu kutoa idea ya mwaka ujao na kuhusu show ambayo itafanyika kesho kutwa. Bilirim. O ile Mete Bey ilgileniyor. Hiyo ni kazi ya Mete, utakiwa kuingilia. Uzdan aşkın zaten. Amesha fanya kazi nyingi sana kwa hii kazi nrahisi sana kwake. Hey, vipi hali yako? Doktora. İyi. Mwisha muona doktor ambaya niko fine, niko vizuri, niko vizuri. Yemekte fenalaştın ya onu diyor. Mwana jana usiku uliondoka kwenye dina hata bila ulikuwa huko poa.
Nilimuona doktor, nambia ndio. Nilimuona doktor, sasa niko poa. Iyi gani? Nilipata muda mzuri kupumzika, basi niko vizuri. Do. Binti anazidi kutafuta. Wapi nyumbani kwa kina Nadide? Kwa bahati mbaya sasa baba la baba Kadimi akamwona. He! Huu si mke wa marehemu huyu? Huku mtaani kafata nini? Kalipa hela ya chai faster. Ikabidi amfuatilie anaelekea wapi. Gelecek ay İtalya'ya bir sevkiyatımız olacak. Nadhani wiki ijayo tuna shipment ya Italy. Kreasyon numuneli. Kwa hiyo inabidi ya mambo yakae vizuri. Ikiwezekana tuotumie sample haraka iwezekanavyo. Te, beni dinlemiyor musun sen? Unanisikia nachokizungumza? Dinliyorum. Ndio, ndio, ndio. Olur. Tafanya hivyo, of course. İmzalanacağından bu kadar eminsiniz yani. Sonra ulishafanya makubaliano nani, ben ndio. Binti anaingilia ingilia tu. Ndio basi usijali kama ulishafanya makubaliano. Mambo yako vizuri. Kadimi kabidi amfuatilie nyuma mdada anaenda wapi. Mete bir kahve söylesene bana. Tamam, tabii ki. Seda Hanım, siz de bir şey içer misiniz? Mrs. Silke, kuna çoto na itaji, nasema pana kofi. Kahawa labda hapa ofisini. Ah. Muda si muda marasim. Benim buna bak... Hayuko sağa, jamani gwa jeni kidogo. Misiniz kahve? Tabii. Takupigia badaye, nitakuita badaye. Yama kampigia se. Vale. Brother. Bwana mke wa marehemu namuona maeneo ya jirani na kwenu huku. Anashindwa kujibu. Mimi si. Eminim. Una uhakika na mbaya ndio? Burada. Sen ağzından. Sijui anafanya nini huku, unaonekana kama vile kuna mtu anamtafuta. Sizin eve doğru gidiyor. Çabuk gel götür onu buradan. Her şeyi mahvet. Ngoja nifuatilie afu nitakwambia. Eğer yetişemezsem siz. Jamaa kajibu shot. Sawa, haina shida. Kama umeshafahamu, nimekubali. Nikutakie siku njema. Bye. Benim gitmem lazım. Size de kahve söylemiştim. Umeagiza kawa na baya kawa situmii tena ngoja. Nakuja kuna kitu na wai mara moja. Okay, yani yupo kima wenge mawenge mpaka tuanza kumshtaki sasa kujua kwamba huyu Somete. Itachukua muda sana tu. Lakini wanafanana mno. Yakubu akabaki kijiuliza. Sasa mtaani kabisa, hatua anazopiga Kadimi anafuata. Nasıl olmuş bu iş? Gencecik çocuktu. Alikuwa ni kijana mdogo sana jamani. Sabır versin. Oh jamani, Mungu amtie nguvu Fatma. Amen, amen. Watu wanazungumza mtaani. Jamaa katoka ofisini mbio mbio. Gelmek üzere. Ben diyor niko hapa. Çabuk ol. Okay, fanya çap kidogo. Başın sağ olsun İsmail abi. Allah sabırlar ver. Basi mama anapewa pole, Eshman anapewa pole. Marehemu apumzike kwa amani na kadhalika na kadhalika. Masuala msiba yanaendelea. Binti amekaribia kufika kabisa mpaka katika eneo usiku kulingana address aliyopewa na yule photographer. Ni hapa. Sasa nashangaa mbona kwa kinao binti naye ambiwa kuna kama watu msiba. Akamona kabisa binti usika ndo ile pale. Mbona ni masikini sana? Başın sağ olsun Fatma. Kumbe hiyo inaitwa wrong location. Kakosea. Yakup. Adamlar yine aradı. Namı nipigia tena. Biraz daha bekleyecekler. İtalya. Abi tusubiri na kidogo. Sana tushatuma ujumbe mama tenda safari ndio umeshaongea na mimi na nilikuwa naongea naye lakini anaonekana yuko hai hai. Shawadaydı. Kama kichwa chake kijatulia. Ah sabah evde de böyleydi. Bir tuhaftı. Katikati ameongeza tamini kashangaa ghafla ameondoka. Heyecanlandır. Tuzijua lakini show iko vizuri. Kumbukeni ndio show yetu ya kwanza. Tamam odamda konuşurum. Kuna simu huku Mr. Mazhar ambasawa ngoja nikapokee simu. Wana show ya kwanza utafanya bonge la show. Kwa hiyo analiandaa kwa upana zaidi. Başın sağ olsun Fatma. Pole sana Fatma kwa kupoteza kijana. Pole sana.
Ah, mama anasema mwanangu hajafa bado. Oğlum. Hajafa bado. Oğlum. Ölmedi benim oğlum. Ölmedi. Ölmedi. Ölmedi benim oğlum. Bırak. Mama anasema hajafa bado. Bado, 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 bado. Limanda. Limanda. Kulağa gitti. Bırak. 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 Ayşe. Kaçomoka na hizo hizo. Mama amechanganyikiwa. Jamaa anasema karibu nafika. Mbona uko njiani? Fanya haraka sasa kuna shida hapa kwenye familia yenu. Anamfurladi. Mamako anakimbia sijui ampata kichaa. Sasa wana yeye kashindwa kufuata kilichomleta akawa anashangaa kuna nini? Yule mama anakimbia. Kabineti kabi watu wote wanamfuata nyuma. Mama anakimbia anasema mwanangu Efe hajafa. Efe ni mzima. Sasa Kadimi akumkopesha kamata pap. Kamzimisha vup. Kamtaftia chemba. Sinajua ni nyangau toka zamani. Akamnyanganyanga. Kamzimisha maki aneza karibu mambo saivi. Maja mama mefika na kutana na kikosi. Mama na kimbia. Anaita Efe. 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 Madidi anamzuia. Efe. Mama anakimbia afa anakimbia baharini huko. Eh, mtoni anaweza akajitwasa kwenye maji. Bala. Efe. Efe. Oğlum nerede söyle? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Na nampa taarifa Mahmud na alikuwa juu chochote. Hep çıktım. Mama anaita Efe. Efe. Efe mwanangu anaita kwenye boti yake. Ameona boti. Jamani uliza kuna nini hapa? Alikuwa juu chochote msela wake huyu. Tulisikiza. Eh, kuna nini kwani? Barak. Efe. Barak anauliza. Nerede? Efe yuko wapi? Efe. Barak nenda anapata taarifa za mshtuo wa ghafla. Kwamba Efe amekufa na jana usiku. Yeye ndo wa mwisho kuonana naye. Niambie tu kwamba Efe hajafa. Efe amekufaje Fatma? Edusu. Eh? Nani kasema habari kama hizo? Kumbe anamuuliza asiyejua pia. Mama analia mpaka anazimia. Itani ambulance jamani. Huyu mama atakufa. Itani ambulance. Haa, Barak naye anazimia pale pale. Mchizo wake wa ukweli. Jamaa akaona hapana watu hawezi kuteza, ngoja niende. Kapata wengi. Niache bana. Niache niende. Niache ni, kabla unataka kwenda wapi wewe? Kuharibu mchezo mzima. Eh, ukifahamu utakufa. Kwa usalama maisha mama yako, dada yako na wengine. Ukienda tu hapo, utauawa na hawa pia nao watakufa. Kausha, vumilia. Niache niende, kamba hamna kwenda. Puzi ni, kata ngumi ya pua. Hey, anatamani aende. Okay, nenda. Unaenda kwenda, nenda. Gitte babanı, kardeş. Nenda. Anneni öldür. Usijue mtu alikulia babako, mwisho usiku watakuwa, na hao nao wapenda watauawa pia. Kila mtu atakufa kwa ajili yako, nenda. Ne öldürdüler? Yarın aileni öldürecekler. Oğlum uwe kakako jana utakuwa wewe leo. Kaza roho. Vumilia. Kadimi akamba sikiliza nikwambie dogo. Nisikilize Efe. Sen ölümü göze almışsındır. Kama uto riski maisha yako. Lakini vipi kuhusu familia? Wewe unaweza kukimbia. Familia yako haiwezi kukimbia. Wataikamata tu hapo. Ama herkes. Vipi wanaokuzunguka wewe? Watakufa wote. Kausha, ibaki umekufa. Kina nani hawa? Kamba ndo unatakiwa kuendelea kuwajua sasa. Okay? Kadarını biliyorum. Unapaswa kuendelea kuwafahamu. Kusu falan. Hawa jamaa hawana huruma. Nao inabidi uwe na roho ngumu kama jiwe. Sabretmesini öğrenmelisin Efe. Lazima umvumilivu Efe. Sahibini kesin yakar. Asira zako zitakusambaratisha.
düşmana ya değer. Wakati hasira zako zinatakiwa ziwapige maadui zako. Sabr. Unapaswa kuwa na uvumilivu. Kuwa na uvumilivu, vumilia. Basi wakati ule unamchukua mama kumpeleka hospitali kwa sababu hakuna namna. Hali ya mama ni tatizo. Kumpeleka hospitali ili akapata huduma kwanza katio. Taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea. Hebu na tikito na kita Case Goodness. Yapo ni 12. Tunakwenda katika episode ya 13. Bado tuko sambamba zaidi. 13 na hii hapa. Zorum.